kati ya wale admins wa Mtongwe Committee Forum. So kesi ya huyu kijana tulikuja tukaletewa kwa group na hiyo WhatsApp. So mimi na wenzangu tukajaribu kufuatilizia. So tumeweza kumfuatilizia, kumchangia, tunachanga mwenye ambaye anacho, tukampeleka Makadara. Manake alikuwa huko ndo alikuwa ameanzia. So tukampeleka Makadara, tukafanyia, tukatumwa scans, hizo ma x-ray kila kitu tukapeleka. Lakini kila kati tulikuwa tukienda tukipewa tarehe, hakuna dawa yote ambayo anapata. Tunaambiwa tu njoni mwezi ujao. Tukipewa date tukienda, ushawakisha daktari akatuambia kesi yake anaanza hernia na fistula. Sasa akatuambia ni vizuri tuende Kenyatta. Sababu pale Makadara daktari ni mmoja na anakuja only once. Sasa mimi na wenzangu tukafikiria tutamsaidia vipi. Tukapata salamu kwa bomu wana madaktari wanaleta. Tushenda bomu sana, tushenda sana. Lakini tukifika bomu tunaambiwa madaktari wa wanawake, hakuna daktari wa mwanamume. So huyu amebaki tu nyumbani ni ile mtu akiwa nacho kama ni cotton sababu yeye anavuja mkojo. Na hiyo cotton lazima achukue cotton aeke ndo azibe mkojo wake sababu haezi atakaa. Yeye ni wa kusimama na kulala. So mwenye cotton anapeana cotton. Basi ile ya kupaka kwa kidonda ni sisi. Painkillers ni sisi. Tumejaribu kila njia yani. Sasa leo tukasikia hapa kuna madaktari hawa manevo wanakuja. Tukasema acha tumlete. The same pia tumemleta hapa, tumepewa tu painkillers na cotton. Tumeambiwa tuende wapi, tuende Kenyatta, sababu huko hakuna, Kenya Navy hawana hiyo theater. So tumeambiwa tuende Kenyatta. So tunaomba usaidizi, mwenye ambaye anaweza msaidia huyu kijana. So sababu hapa mpaka Nairobi, huyo hawezi kaa sana hiyo distance. Alafu sisi ni jamii tu, sababu yeye hana mtu, hana familia, hana mtu yote, anategemea sisi jamii. Na sasa sisi ndio sisi. Tumejaribu kila mahali. Kwa wanasiasa tumeenda, tumezunguka kila mahali. Hakuna msaada wote ambao tunaweza kupata. Na bwana na mimi ni kati ya wale admins wa Mtongwe Committee Forum. So kesi ya huyu kijana tulikuja tukaletewa kwa group na hiyo WhatsApp. So mimi na wenzangu tukajaribu kufuatilizia. So tumeweza kumfuatilizia, kumchangia, tunachanga mwenye ambaye anacho. Tukampeleka Makadara. Manake alikuwa huko ndo alikuwa ameanzia. So tukampeleka Makadara, tukafanyia, tukatumwa scans, hizo ma x-ray kila kitu tukapeleka. Lakini kila kati tulikuwa tukienda tukipewa tarehe, hakuna dawa yote ambayo anapata. Tunaambiwa tu njoni mwezi ujao. Tukipewa date tukienda, ushawakisha daktari akatuambia kesi yake anaanza hernia na fistula. Sasa akatuambia ni vizuri tuende Kenyatta. Sababu pale Makadara daktari ni mmoja na anakuja only once. Sasa mimi na wenzangu tukafikiria tutamsaidia vipi. Tukapata salamu kwa bomu wana madaktari wanaleta. Tushenda bomu sana, tushenda sana. Lakini tukifika bomu tunaambiwa madaktari wa wanawake, hakuna daktari wa mwanamume. So huyu amebaki tu nyumbani ni ile mtu akiwa nacho kama ni cotton sababu yeye anavuja mkojo. Na hiyo cotton lazima achukue cotton aeke ndo azibe mkojo wake sababu haezi atakaa. Yeye ni wa kusimama na kulala. So mwenye cotton anapeana cotton. Basi ile ya kupaka kwa kidonda ni sisi. Painkillers ni sisi. Tumejaribu kila njia yani. Sasa leo tukasikia hapa kuna madaktari hawa manevo wanakuja. Tukasema acha tumlete. The same pia tumemleta hapa, tumepewa tu painkillers na cotton. Tumeambiwa tuende wapi, tuende Kenyatta, sababu huko hakuna, Kenya Navy hawana hiyo theater. So tumeambiwa tuende Kenyatta. So tunaomba usaidizi, mwenye ambaye anaweza msaidia huyu kijana. So sababu hapa mpaka Nairobi, huyo hawezi kaa sana hiyo distance. Alafu sisi ni jamii tu, sababu yeye hana mtu, hana familia, hana mtu yote, anategemea sisi jamii. Na sasa sisi ndio sisi. Tumejaribu kila mahali. Kwa wanasiasa tumeenda, tumezunguka kila mahali. Hakuna msaada wote ambao tunaweza kupata. Kwa miaka 11 sasa hivi ndio ameanza kuugua ugonjwa. Sasa yeye anakuja tu mikojo, kazi yake ni kusimama, haezi atakaa. Na hana mtu yote. Sasa sisi kama WhatsApp group kidogo ambao tuwapata tukichanga tunamsaidia. Kidogo tukipata tunachanga tunamsaidia. Sasa mtu yote ambaye anaweza msaidia tungeshukuru sana. Sisi tumejitolea
ni vile tu uwezo watuna, lakini tukipata mtu ambayo uweza msaidia, tuweza jitolea pia kwa Kenyatta pia tukaenda naye.